Basi karibu katika episode ya tano katika Kiss Goodness. Inazidi kusonga mbele zaidi. Yakobo amekasirika. Hata kama ni wewe, huwezi kuridhika hata kidogo. Binti ameolewa alafu mume anampeleka peleka, anamfokea fokea tu. Anyway, basi dina iliharibika siku hiyo. Ai, baba anasema mimi mwenyewe nimeshindwa kuila. Sasa jamaa langu baada ya kusaidiwa msela efe alitamani kumshukuru mzee kwa msaada huo. Yeri oldu kadim. Lakini hakupata nafasi. Önce bıraktın gittin kocaman. Sasa alipokuwa anamfuatilia kaona amekutana na baba yake mlezi mzee Ismail. Sasa kana karibu na kadiri anavyozidi kusogea kaona sikia maongezi. 20 yıl. Alikuwa anambia miaka 20 imeshapita Mr. Kadim. 20 yıl önce bıraktın gittin kocaman adam ol. Sasa misha isha hayo. Hem kocaman adam ol. Anasema hapana, ashakuwa mtu mzima. Bilal. Naona ni mwenye moyo wa simba sasa. Hicho unaga. Ni vizuri pia afahamu ukweli. Sasa mimi ndo nilimleta kwako. Baba? Baba? Jamaa kasikia ile maneno. Kumbe mtu alimsaidia bwana Kadim. Yeye na baba yake na amesikia limeongeza. Jamaa alipoona kichalia na kuja ikabidi apite. Baba. Ni yule shule. Nimesikia mlichokuwa mnakizungumza. Huyu mtu ndo alinileta baba kwako. Nani huyu mtu? Beni bıraktı gerçekten. Ndo mtu alinileta kwako. Nani? Baba si uniambie. Benim neyim oluyor? Niambie. Baba na sasa sina idea bana, wewe niache. Sijui chochote mimi kuhusu hilo. Mzee ana mjibugu shortcut. Hata hivyo ana ugomvi kutoka mchana. Gabriel amfuata kaona mtu ndo mtu pekee atakempa ukweli, sasa pia ni kitendawili kwake kwa muda wote na atakufahamu ukweli kuhusu wazazi wake. Akaanza kumfuata bwana Kadim. Hey! Dada! Wewe subiri. Gabriel apige mkono taxi nyingine. Fuata hiyo. Mesajı niye açmıyorsun telefonlarımı? Bana sasa pokey simbule bifu limeendelea. Mete ameondoka kabisa nyumbani. Mahmut. Ben bırakayım dedim ama kendisi gitti. Ha, meona tu amevaa koti akaondoka, washa gari ameondoka. Kaelekea wapi usiku? Yani ile bifu la mezani. Sen bizi... Jamaa ameng'oa mazima. Ameishia. Sasa. Kumbe amekuja kwa huyo Kimada. Seda. Bibi Seda. Seda. Au Sirik. Sakin kalalım. Nahitaji nipumzike kidogo hapa kitandani. Yeye ndo kawaida yake kwa muda mrefu Seda anamchiti shosti wake bila shida. Kwa hiyo jamaa akijaga anapumzikaga tu hapa. Na hapa anapata refreshment nzuri kabisa bila tabu. Imsa. Uko vizuri? Ana rana maisha. Böyle hiçbir şeyi çözemezsin. Çok iyi. Lakini ile alitakusaidia. Olan yine sana. Usijiweke maisha magumu binafsi. Annemin dünya umurunda değil. Anasema mangu ajali kabisa kuhusu mimi. Nene göre planları var. Nisan ana plani zake kama yeye. Herkes beni bir yere çekmeye çalışıyor. Kila mtu ana plani zake pale nyumbani na mipango yake. Hakuna mtu anayeniuliza mimi najisikiaje. Kuna mtu anayeuliza mimi moyo wangu unateseka kiasi gani? Hamna mtu. Shachoka zile, hii ni nyumba shachoka mimi. Bibi anaomba usijali. Mimi si niko. Sevgilim. Mpenzi. Buna devam etmek zorunda değilsin. Gidelim. Usijali. Kimsin? Hiç kimsenin bizi tanı. Sisi öyle tutapanga ya kwetu, tutaika mambo sawa. Doluruz. Tutaishi maisha mazuri kwa pamoja. Ben çok mutluyum. Jamaa anasema tare naye furaha. Yaani napokuwa tunayo tare naye furaha. Kwa kule jamaa anakutana vitu visivyofaa, akija huko anakuta pumziko. Na binti anambia nakupenda mno. Hivi ndivyo wanavyopigoga bao. Maana mume ni kama gari, usipolijua uliendesha utapandisha magia wewe, mwisho wa siku utaharibu injini. Kwa sasa mwenzako anajua jinsi ya kulitumia ile gari fresh. Jamaa akija huko stress zote zinaisha. Wewe sikuamini mambo haya.
Basi wakati stresi zinazidi kushushwa mdogo mdogo kabisa, na bibi Silik wanamuita Seda. Mara mlango na gongo wakati ule. Yo. Kuna mtu liko kimsubiri anasema pana, nani anaweza kuja kwa usiku? Yeye mwenyewe anashangaa. Ana appointment yote na mtu usiku kama saizi saa za kulala. Basi. Kwanza kabili achungulie. Anachungulia mzee wede wede. Ayayaya. Nissan. Kaja kwa shosti wake, anaendo hivo, likimjatu, hana pakulishushia na kuja kwa huyu, moja kwa moja. Ama shosti yao. Nani huyo? Hey. Mkeo. Bala, yuko hapo mzee. Seda kim? Siliki sema nani? Nissan. Arasema ni Nissan. Nissan? Basi Kadimu amechukua gari moja kwa moja akaingia kwenye hoteli ambapo ndo kwa sasa anapumzika. Amekuja kwa mishe maalum. Mishe yake ni maalum kabisa. Lakini sasa toka alipoingia tu hapa tayari maadui zake wameshaanza kumfuatilia. Na waliplani usiku wa leo wamuue. Sasa wakati anaingia kwenye chumba chake, kumbuka bwana F yuko nyuma anafuatilia huyu mtu. Babako anaingia tulia hivyo hivyo. Tuliza pua hapa baba. Wakamteka mzee. Kadiri, anawajua sana masela wake. Kadiri mini wewe, anabendio Kadiri na Kadim. Bir karşılama hazırlamak isterdik. Tuliko tumeandaa party ya kukaribisha bosi. Sasa unakujaje utoe taarifa bana? Unakuja kwenye miji ya watu utoe taarifa sisi. Tunatoa taarifa tufanye party. Bosi ogope party tutaila sasa hivi. Mpa. Akatio kombora zinatembea, F anakuja. Huyu mtu alimsaidia. Lakini pia huyu mtu anajua siri za maisha yake. Kafungwa silencer kabla wewe. Bona. Kadimi. Efe ameingia mzee. Na hizo hizo. Katoa msaada. Efe dikate. Efe kwa makini wewe. Chutu. Bona. Hello. Washa. Aha. Wamesima watu alafu hao wakashikana mzee baba. Sasa. Tahmin ettim aslında telefonu duymadım. Nimejaribu kumpigia simu. Apokei. Shosta na mwaga umbea. Mligombana nasema ndo hivyo tuko mezani. Kama familia tunapata dina. Neden? Kawaja nasema da. Kilde. Tukazungumzia kuhusu habari ya nyumba mpya. Bilmiyorum çocuk meselesine döndü. Size ne? Kazungumza habari ya mtoto wa kiume labda. Mambo yalikuwa ni mengi mengi tunazungumza pale. Benim çocuk odası hazırladım duy. Niliposikia habari ya mtoto na rumu ya mtoto basi mtu akakasirika. Nitakakasirika. Çok sinirlerim. Yani nashindwa kuelewa. Mseda. Basi ndio hivyo. Özellikle son aylarda o kadar. Kwa miezi kadhaa sasa imekuwa tu hivyo yani. Tu hasira hasira nyingi. Mwiyorum artık. Şu evim. Yani hata ndoa naanza kuisikia kama vile ni kero. Yale maisha ya zamani tulikuwa tunaishi mwanzo sio sawa na sasa hivi. Yani tek sorun Leyla. Lakini ujichunguza shosti wangu juu labda shida iko wapi? Mimi sijui mwanzangu. Ama biz eski evimizde daha mutluyduk. Ni kadhani tukihamia labda nyumba mpya tutapata furaha. Lakini inaonekana hata katika nyumba mpya bado hatakuwa na furaha. Ya da bilmiyorum belki kendimi kandırıyorum. Bak anajikuta kuna nashindwa wakati mwingine yani. Nakuwa nje ya mawazo na kuwa na muogopa. O zaman yanlış bir evlilik yaptığımı kabul edeceğim galiba. Basi jamaa kumbe anasikia tu jinsi binti anavyomweleza rafiki yake.
Şimdi daha iyi fark ediyorum aslında. Sasa naona mambo kama yamekuwa hivyo sasa. Wakati mwingine nahisi labda çocuk labda sio mwanaume sahihi kwangu. Söyledi. Ben kwa sasa kama mtu hataki tu na watoto hataki chochote kila nikimwambia ni hasira tu. Iko hivyo. Kama labda çift gibi görünüyor. Angalia nje ya box mwenzangu pengine siye. Sonuçta hayatımızın yarısından fazlası beraber geçti neredeyse. Ninajuana naye kwa miaka 20 sasa. Karibu kipindi changu chote cha maisha nimekuwa pamoja naye. Bir şeyler yarım yamalak. Lakini nimekuja kubalika tu hivi siku za karibuni karibuni hapa. Hakuwa hivi mwanzo. Ni sana. Mete belki de senin. Labda Mete sawa kwako. Paka jamaa mwenyewe anasikia uchungu jinsi binti alivyokuwa mnyenyekevu anambia pengine sawa kwangu. Yani akasikia uchungu kada mbona namtenda makubwa huyu. Wakasikia tu kukurukuru. Kuna mtu kwako anasema sijui. Hey, samani. Ben düşüncesizlik yaptım. Yok. Mimi naondoka jamani. Yok ben gideyim sen de misafirliğine gidin Sevacığım. Şu an. Gene nene jamani. Bas kwa heri. Teşekkür ederim. Ne demek ya? Haya kwa heri kwa heri. Kamwaga mambo yake yote kwa shose kumbe shose ndo anemzunguka. Kikula cho kinguoni mwako. Wazaramu walisema. Teşekkür ederim. Asante. İyi ki varsın. Anasema nimefurahi kupata rafiki kama wewe. Mahali pa kushusha mizigo yangu unapopata machungu. Uje hapa. Kumbe. Sen de iyi ki varsın. Huyu ndo mpika machungu. Na ndo mshusha machungu. Görüşürüz. Asante shosti. Basi bye. Bye mwenzangu. Bye show Show. Basi. Alipoondoka. Silik. Ama Seda. Akarudi chumbani. Anafika chumbani akuta jamaa hayupo. He? Ah, jamaa alitoka usiku ile ni kwamba roho ilimuuma mno. Aliondoka. Sasa dada? Kwani watu wanataka kukuua? Eh, Efa anamuuliza mbaba Kadim, niambie. Dada Antoniusu. Na ulikuwa unaongea na babangu, ambaye usio wakati wa kuzungumza hayo. Hawa watu wanatufuatilia sasa tuondoke hapa haraka. Sema ile sana. Ulimek istemiyo sana. Okay. Wewe nifuate kama unataka kuisha, watu wanaweza kukuua. Twende. Basi bwana. Wakati ule bibi amerudi zake nyumbani bibi Nissan. Anafika anamkuta. Jamaa yuko pale. Kumbe jamaa alirudi nyumbani muda ule ule. Yaani roli msuta. Bibi akaanza jamaa nisamee. Nilienda kumwona rafiki yangu Seda. Nilikuwa nakutafuta. Yaani mnyenyekevu mtoto watu. Jamaa akajikuta tunambia basi nisamee bwana. Nahisi nimekutendea vibaya. Nimekufanya ujisikie vibaya mbele ya wazazi wako. Mutsuzluk kader değildir aslında. Unajua kutokuwa na furaha sio hatima yetu. Hatukuchagua kuishi maisha ya kutokuwa na furaha siku moja. Hatukuwahi kuchagua, si ndio? Kimiz de mutlu olabiliriz. Lakini ilipaswa sisi sote tuwe na furaha. Ben de biraz fazla ileri gittim. Yani sana hazırlattığım odadan. Tamam. Ne değil o? Basi nimeelewa. Bunların hepsini konuşacağız. Tutazungumza zaidi kuhusu habari ya mtoto. Didil. Na kadhalika na kadhalika. Sawa. Yani shauri güzel bir yemek. Naomba kesho tukutane tupate dina. Sisi wawili tu kwenye hoteli moja nzuri. Afu baada hapo tutazungumza mke wangu, sawa? Da, mama akaona ni vipi tena jamani? Maombi ya pasta nini? Maana mjizi mjamaa amegeuka tu pale pale. Maembo yamekuwa safi kabisa. Amesema basi poa. Kesho jioni afanye dinner afu akawa zungumze freshi namna ya kupanga maisha na familia. Biji mambo, tunazidi kusonga mbele kumbuka tuko katika episode ya 5, episode ya 6 Kiss Gunes. Hii hapa.